women rep wa Garissa County na mheshimiwa Captain Rueda wa Lamu. Tuko na MCS wa Nairobi wakiongozwa na wali, na kiongozi alio wengi mheshimiwa Imatok. Vile vile MCS wa County Assembly wa Machakos. Kwa hivyo nitarudisha hii kwa mheshimiwa Jeremia Kioni aongee kidogo alafu nipashe hii kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wakaaji wa Uvuko, amjambo. Amjambo tena. Mimi nataka kusema kidogo tu ili viongozi wetu waongee. Na la muhimu hapa ni kusema ya kwamba Wakenya wako na njaa. Wakenya wako na njaa. Kwa sababu hali ya maisha iko juu. Unga iko juu. Stima iko juu. Nauli iko juu. Mambo ya masomo iko juu. Maji miongezwa juu iko juu. Na la muhimu ni hili. Wale ambao wamekalia kule State House na kwingineko, wameanza jama na walianza jama mwaka uliopita. Jama ambayo ni hatari sana kwa sisi wa Kenya. Na ni jama ya kuhakikisha kwamba vyama ambazo zilikuwa katika opposition zimenunuliwa na kuvujavujwa ili wasiweke wasiwe na watu ambao wanaweza sema mambo kwa miamba ya wananchi. Kwa hivyo naomba hivi. Leo hii naweza nikakwambia hivi ya kwamba hata kule na kule nasikia wengine wamekutana wachache wameongozwa na wale ambao walienda State House kule juzi na kusema ya kwamba ati Jubilee inaamua kutoka Azimio. Hiyo ni jambo la uongo. Yes, wanyonya taogea. Na tunasema ya kwamba hayo ni mambo ambayo si ya ukweli. Mimi niko hapa kama Secretary General wa Jubilee. Jubilee itakuwa Azimio mpaka mwisho. Uhuru Kenyatta atakuwa ndani ya Azimio mpaka mwisho. Wale ambao wamelipwa kule State House kuja kuharibu vyama, watu ondokee, waende, watuache, wananchi wanaumia. Azimio ndio mlengo ambao utajali masilahi ya wananchi. Na mimi nawaomba nyinyi wananchi, msiondoke, msiwe na wasiwasi. Tuko na kigogo wetu kiongozi ambaye analilia wale wanyonge, Raila Amolo Odinga. Na hatutatoka kwake mpaka yale alikuwa nataka yatimizwe Kenya hii yatimizwe. Kwa hiyo kwa hayo na mengi ambayo tutaongea baadaye, nataka nimpe nafasi mheshimiwa inapotaenda pale alafu atajua. Mheshimiwa Eugene Wamalwa ako karibu na wanyonyi, lakini tuko na Stano hapa wa Jubilee, tuko na Kagai wa Jubilee, tuko na Ilogo wa Jubilee, tuko na Kimani wa Jubilee, tuko na Mugabi wa Jubilee, tuko hata na Bosile hapa na Bwana Manyala ule ambaye ni kiongozi wa MDD ni wa Jubilee. Sisi Jubilee hatutoki Azimio. Kama unataka kuondoka, we nenda na utusiwaji hata. We do not even want your smell be left behind. Kwa hivyo tafadhali ondoka uende. Wale ambao wanafikiri wanaweza toa viongozi wa Jubilee ovyo ovyo, ukikaa huko kando kando chauli yako. Tuko hapa kuishi na hatutoke hapa. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mkubwa wa DAP. Aranes chama, aranes pere, aranes ndugu.